Yari collective responsibility. Yes. Ya don't worry about Rakani. Rakani. Non do Ruto. Aogira tiko na kuno na individual. We must have a voice to leadership. Uwaro. Imono. Lakini tomo la mheshimiwa president, hatu awe jumbi ba ajira na issues. Yeye mbakaita ke MC ya kwa mbakaita ke CEO Huma Center mbakaita ngandu gorera what wingi kwenda kugen some political mileage. Yes. Lakini kwenda those flagship projects. Taramunda kuwetera. Na kuunda kuwetera. Ogula minuti yondo awe, minuti yondo lechi. Lechi anu muinde mole ba mwa mwa dikanikanilia. Corrective. Yes. I mean what I'm going to do present. Ito tu wa e tu ai na memorandum de ni wakinya wa kona by the way kan dari ni ngi kore tara. Ndu kwanza ni alinga kama wakati mwa kalingira mwa kumenya kama na barabara eno. Au aga then the present be mun to hands on. Yes. Alinga kama mwa kumenya kama na barabara hii imefika wapi imefika pa fulani. Alingira njaro wa roji. Actually na to kore kitu na mimi kinya mwa kana wasi njaro mwa kama mwa na to acho kato adi mwa kadura na waziri njaro. So there's which of them quarried that or present the ingredible physical territory or talking in the world. The hit of Chocamashinani, Tinane. Ah, you directly know, you know, we are quay, you know, I didn't want to work on the station yet, Pesanane. And I get to get 27. No project, you know, it's not about you. So it's about it to Baba Konankaraku. Kirakamusha Moshimo. And Mamma Magotina Okura, Makuenda steamer across the county. They want a good Rakayonka, county on the Minuti on the and the Duchi on the Nome Okamera. When I'm to Marima, I'm going to know Senator. Thank you to the Baka. Darodirogu, Daddy Nagura Maribati. When Jeredaya, when to Nanabando, he of course no monka. Kura Maribati, Maribando with Karungaru. Karungaru is Karungaru. Karungaru, Nagura got something you want to. Kini dia tidak kira itu tu, dia kira itu antum mana mai lewat test, right? Nanti ada yang beri. Wanah wakar dulu ni, buat juga MC, buat cium tuan angkara yang sistem aku, dari yang datu atas semua mana kita tahu ni. Bonde kini apa balap dikit tiba kau main loko ni. Buat juga garung, dari mana PS wa energy, atau wacira, wacira. Tapi orang baik macam apa, bantu kau apa macam buat test mah. Ambera mheshimiwa sasa wacha tupange uwekele kwa transformer huwa hakuna mwira pana. Na mwira huwa ambekele transformer huwa kwa. Ni yungko na mwangi ni inkala kindi na turi. Kwa ingi mwana batu hachumbura na mwono ntubwa chanji dhimu, watu watu na watu hagi. Yes. Tuchure na nti wakaya mwana ni nantu magana maa. Meganona. Actually netere mwanko mwe. Almost 8 months. Mwambe teretere huu auke mwadatu auke auke auke. Lakini mwisho mwanda terastima. Tuwacha mbasira kiride kionde kakarungaro. Kionde. Baba dikiritiba kumanda tu ini. Kau anda karung karung kau tu kalibu mukate kene ko. Menda makabisa wapi makabisa buah Methodist. Buah anda tu baca macam macam. Good. Bati Missouri, anda baru apa diren dia. Bata ngasau, kata ayat tu mesukuru, matu kerjasama, oh matu mengi. Kumanda tu cuma tangasau, tu cuma tu mu. Anda bayu gua rongo, bayu gua ku. Anda baru rongo nak karat coba ayam bayu, macam apa kita tu bayu cikaku. Kue transformer macam mana? Kawan, tuh kira rongo 6 years aku. Nana tu baru tu bagi tirada. Boni a monkey. Kalau cuma the same. Dah beri sasa wa, gue juga. Nanti me antu pak kuah, pasti bahasa si rumah nak kalau cepol kari. Nana tu mana no bahasa si, wana wabu no kue. Dah cokan dari gereja no direct wa kerja power. Ambilah tomorrow the next 2 days aku berdaya. And nama kalau cok rongo, adia sesi ambilah no kue. Ambil ada ino kali ingatkan MD, kena tu cuma baca, cakap turut tu kan, na waya antara macam mana tu istimewa. Do you imagine? Yang gua teraga tu nasi asing macam pesanan. Kebindu garu, aku gua ada sedia tu cuma nak aku, mau geru nanti pakai. Iya, amatima ino, sedia tu gua katia siapa, gua what have you, gay, gama apa, ini gua gua, unok kopo pesanan. Kuwa, dauria terere, wakati kwa dhamu tu muri kona, uti watarenga muri kona harumi, mungu rangi kwa timu muri kona, wana mwa kuro kijanga chiara, kana kwa mwana, na watawi mwa kuro riku, at the end of the day tulenda tu marumu ba watastima, kana karacho, kana wantu ba ba kebo wante ba kwa watastima, yes, it's not about me, stima tisha mundo, utire katiba yuko katiba nanganya kagitata, nuko era kumbira ba kwa mundo ni seneta, kadi kadi a transform bantu, ikum, kwa seneta transform ino, itiina wera kana nantu marumu ba transforma, ili antu pata rakani di,
mbuga imtingira mwashimanga mwana njira sasa nokuwa so ndo tiere biasene ndogo ndogo cha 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 cho cha turu to pesa nani cha ma cha cha rurido cha mashindano to make sure kwamba itu make sure kwamba ngawana nalikiwa kula na tabara kanini lega ya stima ndongo atari mujumbe kwa atari seneta na atari MC ugwebo na nu matuma sima tima to mangavana na na mbecha cha ari ugotiba dara kani madini ugwebo the same way de seneta no ndalikiwa kula ne seneta de na rafazia kitu kran kwa nanko na rami wananko na transform wananko na barabara wananko na gidima wananko na ndoji wananko na basari kwa tena maini ngumu ndio ni ndio seneta ugwebo wana daire mu tore tore na basareta mi tore na wasiezi wa maini sivuri ya tuko na mimi ni tawaroji ngero nkubura ndo cha maragwa ngumu ndo cha marimanti ngumu na kila kitu kionda ugwebo so mais avant tout tu vas tout selfish à te construire car gento est connu car c'est ta connu gento car nous jumbe car nous gavana connu gento à quoi ils ont dit tonga tirer dans ton balcon on dit qui a gagné tu vois car c'est un dogon dogon c'est quoi un dogon c'est un petit tena network yes tu te dis tu vas na shima pa ba omu na ba kwe na wo de kule kwe na kulo thank you sasa tini ya mheshimiwa Magera Salimu Vuli ya Korea akiwa kwa Korea Senate na Minister Waluji pole ndo baba kakudhakira roho mtu mgambia kwa mwisho senator Braga roba baka. Onde bundo boto carona. Tura donre baba dure. Braga ni count. Isuru da kwa niaba ya antu. Doka marimanti. Ni ako kwa niaba ya antu bada ba marimanti. Na modara kanidi. Na mukenya wo. Onde tokara ni doko international. Right? Yes. Ni ato ndewe kwa pete politics. Tora inyonda areta, inyonda areta, igo wa kinya, tiwo wa kinya. Kuiba. Atongo ni beto bonde. Motivi yetu bado turi ni wore sinza wore muyumbe kitu kirokona make sure kwamba ukinyera uwa mpaka suturaka na biasa ndogo ndogo cha ndoa yeya na niyo yeya kazi tiseneta ati muyumbe ni wata jimu nonto atubaba atuduraga actually kutika itakage mutharaka nithia na but ndo tongole na tikaga hivyo seneta no wake no kiama muyumbe no wake ronge no wake ronge no wake umbe no wake na ino twagikwa tukiringana kuriyo ukwego tatoko daria marimanti e kansiro daino de expectaga twine watuna twina press conference twita ndo ba magazeti twita ndo ba radio twisho statement iriko tuwa kwampa twane ngirito tatoko marimanti ne kuidata ejo kansiro ne tuwa kansiro tore ama collective watabato dia status ukwego ukwego lakini twanyire pia chanze kuinyunda areta eya akatoyo anoyo anakara and what have you that is being petty yes thank you mheshimiwa thank you ndoko okwali migambo mega mono utetheke uri gutetheka ni mulingi kura ni mulingi kura rotu ndo gutetheka ndo tunu chinge cha utikanga wakara yako ya binu magamada tu ya karao mianka magamada tu you the bad tuko me mianka ranga tura de lakini kametiga na tu na ndo twethire ile ndo mbeke ni ndo mari tu twethire bike so that tu ndo kana matuma ati new ndio kubaruke ri mwako ri ninga ni bakai ya tai ngani and all these things yetike angabana antuba da karita jinga ibayora bakaligira kuwa noka mulo thibaye watajua vizuri sana wanajua ni nani na batikaligira muntu atakoma kuruta wera tafadhali kama uwezi kazi yo kura yako tiringira muntu atakoma kuruta wera ma nankam I am going to march on my people muntu kwanza kaandikiria ngabera myolingira yo kura uno gatayo da karita non timbaye bondo tiwenta kumenya amango those call para candidates usiwenta yi nande nanto kondo baige mono yes kamera uyu ndi anaweza da kanini ewe mu chuka do mara wo mugaraka yes ndio ukia disana ni mheshimiwa about Murinda na MCC ya Kariga ZM akwa mbona kwa mbona tena ingumbuta na MCC yako sasa hiyo MCC yetu atuana wapi hiyo ni biashara yake mimi si figanange na MCC yes kama kulikuwa na conflict hiyo ni yake mimi si usiki na hiyo biashara ya MCC. Yes. Thank you mheshimiwa. Thank you ndo ndatoro tungira sia maroli kana ando mana matemo kanyamo. Actually kadi FM na all the best. Thank you ndo kutariyo kwa limigambo tirigete kuigwa ruya ndo marute wira magwatanite. Ibumbe nda go umbaka. Ndotukwe ndo chandwa. No, at the end of the day, onaona ruto oyu, ruto, don the cabinet, ndotu ino, natu watu, chumo kuruta wira wenka, wana muji wakumuji, wana mwekuru na ana na antu bangi, kalande wana antu, manganya.
Thank you, Mheshimiwa. Yes. All the best to Kali ya Kaire na thank you, Mheshimiwa, ndo kulingira letu Kaire ngure. Thank you so much. Thank you, Dr. Kirega to FM, bitawa mbaka thank you, kurenga nimbi, ndo kurenga hii, kajua jua, tuthele, tukari mwthenya wa Rona, thank you. SMS ila alia mingi mwantu kwenye mingi nkaito machionde, thank you, ndo kutuona live Facebook kwenye to FM, thank you. Mara mwantu mandika SMS, mara mwantu mwantu kikiri tunawapenda sana, mara mwantu mwantu kwenye SMS, ina nupole mutika ningi na mabiga mwantu kwenye mingi nkatikira Mheshimiwa, tukambira mapema na nkambiri na SMS na comments. Thank you so much. Thank you. Bye. Good night.